wakazi wa eneo hilo wanakodolewa macho na baa la njaa, huku mifugo wao wakiangamia, hali ambayo imesababisha familia nyingi kupoteza tegemeo lao la maisha ya kila siku. Na juzi pia vile mvua ilinyesha na watu hawakutarajia, ilinyesha mvua mingi kwa muda mfupi, ilileta storm hewa mbaya na mali nyingi zilikufa, zaidi ya 1,080 zilikufa hapa North Horr. Nasikia kwa manyata ingine wamepoteza mbuzi kama 20,000 pali pengine, mwingine anasema ngombe karibu 35,000 pali ingine imekwisha, ngamia ndio hiyo, hata punda imeanza kufa. Ikiwa njia moja ya suluhu ya kudumu kudhibiti makali ya ukame, siku ya Jumatatu juma hili, Rais Uhuru Kenyatta alizindua rasmi shehena ya msaada kwa watu 2.3 million wanaokabiliwa na baa la njaa katika kaunti 23. This flagging ceremony I see as a ceremony of flagging off a caravan of hope, part of the many interventions that my government has undertaken. When we declared the ongoing drought a national disaster, and we immediately began to put into place measures to cushion the affected populations. Nancy Okware, Darubini Wikendi.